Kuna mahali tulipita ambapo kwa sababu ya hatari ya iliyopo na hata nyingine iliongezeka kwa sababu ya mimi pia na mke wangu kuwepo kwenye hilo eneo, lakini kama ni maisha yao pia. Kwa kwenye chumba unacholala wanakupa na kasado ili kama haja ndogo, haja kubwa inakubana usiku, basi unamaliza kila kitu huko, lakini milango inafungwa na funguo inaondolewa. Nianze mmoja ili uelewe. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia tena, akaenda kwa Yonathani. Akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka roho yangu hivi? Nimekosa nini? Bwana, mimi napinga tu mabaya na kuonyesha kwamba usilopenda kutendea usimtendee mtu mwingine. 2. Na Yonathani akamwambia, hasha, utakufa. Kama kawaida, Fariji, mupo, hautakufa, utaishi. Unapokiri kifo, unamdhalilisha Bwana. Hujui maandiko. Akina Yonathani hao. Sema naye akamwambia, hasha, utakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili kwamba nataka kukuua? Daudi, sivyo usemavyo. Daudi akaapa, akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Na akasema, Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Huyu ni Daudi. Bila shaka unakubali hapa kwamba amekata tamaa kabisa ya kuwa hai. Unaweza ukakirihishwa na taarifa hii nitakayoitoa hapa, ama ikakuumiza, ama ukasema lakini ina sababu gani? Naomba ufahamu kwamba kwenye Biblia yameandikwa matukio kama haya. Watu walipitia sintofahamu kama hii, ikaandikwa. Pengine ndio inayowapa ujasiri wengine kustahimili. Kwa hiyo halikadhalika sisi kuhadithia vinaweza, mwingine ukawa unaona umeataka. Nitakusomea mifano pia kwenye Biblia. Ipo mifano utaiona huko mbele, watu waliopitia hali hizi ambazo nitahadithia hapa, na sababu za kupitia kwenye mazingira kama haya. Anyway, wenyewe waliokoka sana, wenyewe ilikuwa haki kupitia. Wewe unapitia kwa sababu huna hekima, kwa sababu unazungumza ukweli mahali ambapo hapa kutakiwa. Lakini sasa sisikiliza tu, ni story sasa, isikilize sasa. Hata ni ya mtu hana hekima, ameataka. Ukisikia kusikiliza, sikiliza, kwa sababu kuna jambo utajifunza. Na la huoni sababu ya kusikiliza, acha. Lakini kutukana, kusherehekea hakufanyi pengine uone huyu aliyetoa hii ameaibika sana kwa sababu nimetukana, kwa sababu yamemkuta haya. Hamna. Wakati mwingine ni mambo ambayo unaweza ukaja kuyaona kwamba ulikuwa ni ushujaa. Shida nyingi nitakazoelezea humu zimekuwa ngumu zaidi, ama zimelazimika kuwa ngumu sana kwa sababu pia ya kaumaarufu. Utajua wakati mwingine umaarufu kidogo unaweza kuwa nao, unavyoweza kukuweka kwenye mazingira magumu sana kusurvive. Kuna mahali tulipita ambapo kwa sababu ya hatari ya iliyopo na hata nyingine iliongezeka kwa sababu ya mimi pia na mke wangu kuwepo kwenye hilo eneo, lakini kama ni maisha yao pia. Kwa kwenye chumba unacholala wanakupa na kasado ili kama haja ndogo, haja kubwa inakubana usiku, basi unamaliza kila kitu huko, lakini milango inafungwa na funguo inaondolewa. Mara kadhaa tumesafiri kwenye usafiri ambao IST au Vitsi ama gari taksi unayojua wewe, hapa mbele kwa dereva wanakaa watu 4. Iki kiti cha nyuma cha watu 3 wanakalisha watu mpaka 7, na inakuwa ni safari ya zaidi ya kilomita 200, tena barabara yenye mashimo ya hapa na pale. Kuna mahali siku nyingi tumelala kwenye giza totoro, tena kwenye maeneo yenye mbu wakali. Safari zote hizo nimesafiri na mke wangu, na wengi wenu mnaijua hali alionayo ya ugonjwa. Mimi mwenyewe
sina afya kivile, lakini mke wangu yupo katika hali ambayo wakati mwingine unakuwa umekubali kwamba lolote takalo nitukia nitalipokea. Lakini hali ya mke wangu ya kiafya ni shida kubwa. Kimsingi nime-experience kuona watu wanaokimbia machafuko, namna wanavyokimbia na namna wanavyosafiri au kusafirishwa. Zaidi ya yote nime-experience ilivyo kazi ngumu sana mtu unayejulikana sana kujificha, kusafiri. Lakini pia nime-experience kwamba siku ya shida kabisa unayoona inahitaji watu, wale wote ambao ulikuwa unajua wanaweza wakawa na wewe, unaweza usiwaone kwa namna hiyo uliokuwa unadhania. Ninalifahamu hili siku nyingi, lakini kuna mara unasema hapana, pengine kwenye kiwango hiki, nikiwa kwenye hatari ya aina hii, karibia watu wote ambao wananiona mimi ni muhimu, inawezekana macho yao yatakuwa yakiangalia hatua zangu na maisha yangu mpaka wahakikishe pengine niko kwenye eneo ambalo ni salama. Kimsingi uwezekano wa kuwa salama na kuwa hai umebaki kwa Mungu tu. Lolote litakalo tokea ni amina. Hata hivyo, sisemi haya ili kukutisha ama kuungana na wale sasa ambao wanaanza kusema ndio hivyo sasa, msiwe mnasema vitu ambavyo vinaweza vikasababisha pengine machafuko. Ndio hivyo. Ukweli ni kwamba ikiwa mnaishi kwenye jamii ambayo wanamuua wanayemtaka kwa sababu wanazotaka, wanamfunga wanayemtaka, wanamtesa wanayemtaka, napo mkisema muache kulalamika, kupiga kelele, kutoa ushauri, kulia tu kwa sababu unayelia sana, unayelalamika sana, unayepinga sana, unayeonyesha kwamba hii sio sawa, kwa sababu utawindwa, utauawa. Anyway, bado hapo napo utawindwa, utauawa, bado utakuwa mtumwa. Mimi nimeishi hapa Mbeya, nimeishi kwa ndani, lakini kwa nafahamu nje huko ninawindwa. Sikulala usingizi usiku, sikula chakula kikalika, nikiwa najua kifo kipo tu hapa nje kinanizunguka. Nayo yale, nalo ni poli, nao ni mbu, nayo ni sado, nako ni kujisaidia kwenye sado. Wote mnafahamu mimi ni vigumu kutibiwa kwenye hospitali, kwa sababu kwa kipande kikubwa madhira aliyonikuta ya vifo cha mwanangu, cha sifa cha mwanangu kiko clear kabisa. Ni kwamba mifumo ya hospitali ilihusika kumalizia mwanangu ama kutoa uhai wa mwanangu, na hawa wakawa ndo mashahidi mahakamani. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mifumo ya hospitali wakati wowote ni vigumu sana. Mimi nimeishi Mbeya kwa kipande kikubwa. Mke wangu anaumwa, mimi naumwa, hatuwezi kwenda hospitali. Sinaro ni poli, nacho ni kifo tu. Kwa hiyo wakati mwingine ni afadhali unalalamika, unapiga kelele. Inawezekana majirani, ndugu, jamaa na hata nchi zingine wanaweza wakaona huku tatizo ni kubwa. Kwa hiyo kukimbia kupitia hali kama
hizi ambazo nimekuambia hapa na nyingine nyingi ambazo nitakuja kama Mungu atanipa neema, kama nitakuja kuwa hai na nikawa sehemu fulani salama, nikaandika kitabu ama nikasimulia in detail maeneo gani na gani tulipita, mambo yalikuwaje, utafahamu kwamba hata maisha nayo tunayoishi ndani ya nchi yetu kwa sasa ni ukimbizi. Uchungu nilio nao juu ya kuuawa kwa mtoto wa pekee, uchungu nilio nao juu ya kifo cha Sifa cha kikatili kiasi kile, uchungu nilio nao kuhusiana na watu ambao wakati mwingine wametekwa, wamepotezwa, wameuawa. Unaona akina Polepole, akina Mdude, akina Soka, akina Chaula, sasa mauaja ya maiti hizi ambazo unaziona. Mimi nachojua nalo ni pori tu, nalo ni pori tu, na afadhali mimi nionavyo, wote tukikaa mjini tunaogopa kuongea, nako tumetekwa, nacho ni kifo. Ni afadhali tuwepo tunaoweza tukawa porini, walau tunapiga kelele kuonyesha huku kuna tatizo jamani, kwa sababu wengine wote inawezekana kabisa tu ukiongea ukiwa sehemu iliyo wazi kabisa uhaini hapa. Sasa kwa mimi naishi, Mungu alijua pengine nayaweza. Mimi shariti la kuwa hai, nimeshasema mara kadhaa, mwaka 2000 mwezi wa 11 nilikufa. Mungu akasema nakurudisha duniani kwa shariti la kwamba utaenda kusema kila nitakachoweka kinywani mwako. Hiyo ndo kurudisha, ndo kulipa fadhila. Mimi shariti la kuwa hai ni kuongea tu kila palipotakiwa kuongea, na inawezekana. Hiyo ndo njia Mungu au wanadamu wanaweza kutoa msaada kwa hali hii tulio nayo. Lakini kiukweli mkidhani kwamba ndo tukinyamaza tutakuwa salama, hawa watu wanataka wakifanya baya lolote wasifiwe. Wakiua watu mahali, museme hiyo kazi nzuri. Sasa kwa mujibu wa Biblia, mhubiri kabisa au mwanadamu kabisa mwenye roho ya ubinadamu ndani yake hawezi kuona hiyo ni kazi nzuri. Sasa mimi nimeona ni afadhali nipate mateso pamoja na watu ambao wamekimbia machafuko kwenye nchi zao, ama wanawindwa huku na kule, nipate mateso pamoja na watu wanaoteswa. Na nimeshuhudia jamii zinazoteseka katika mapango nilioingia humu na mle. Nimeshuhudia jamii zinazoteseka kiasi kwamba nimesema kama Mungu, mimi nitakuwa hai. Kama nitakuwa hai kwa namna yoyote katika mapito haya, huenda umetaka nijue mateso makubwa wanayopitia watu, yanayopita nilichokuwa nakijua, na huenda umeweka suluhisho kwenye maisha yangu, na ili lije lipatikane umetaka nione physically, yani nione. Na nimeona mwananchi, nitakapokuja kukuelezea kwenye mazingira ambayo sasa hivi siwezi kutaja kwa sababu nyendo hizo zinaweza zikafuatiliwa, siwezi kuyataja. Umo nilimopita, nimokutana vitu vyote vya aina hiyo. Kama Mungu atataka, ameweka makusudi fulani na suluhisho la kweli dhidi ya Waafrika, atanitunza hai. Na huenda atanitunza hai kwa sababu nitakuwa na suluhisho ninalolijua physically. Sasa niweke mifano ya kwenye Biblia ya kwamba kukimbia na kukutana na haya si jambo ambalo tunaanza sisi. Ufahamu akina Daudi waliwahi kimbia. Nikusomea tu andiko moja kwa moja katika Samueli wa kwanza sura 21 mstari wa 10 hadi wa 15.
Biblia inasema Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gati. Nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu sio yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakuimbiana habari zake katika ngoma zao kusema, Sauli ameua 1000 zake na Daudi 10,000 yake? Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gati. Alipoona hali ni hivyo, hapa najaribu kukuonyesha ilivyo hatari sana kukimbia na kujificha. Mtu unayejulikana sana, ambayo nimekutana nayo kila mahala, unakiona kifo hiki hapa. Unataka ununue mswaki hapa, ununue dawa hapa, ununue chakula hapa, unakuta watu wanasema, huyu si Mbarikiwa yule mpinga maovu, mwimbaji. Sio kwamba hao wanakuwa ni maadui, sio kwamba hao wanakuwa ni maadui hao wanaokuwa wamekufahamu hivyo. Lakini unajua, alimadamu hao wameshanifahamu hivi, tayari taarifa zangu zitakuwa wazi, watamuhadisia. Na ambaye ukujua, ambaye hawatajua, anaweza kazifikisha taarifa wapi na zikaniweka kwenye hatari. Automatically baada ya hapo kuna hatua fulani unazichukua, zinaongeza hatari. Zinaongeza hatari kwenye maisha yako, zinaongeza ugumu wa wewe kuishi. Sasa sikia alichofanya Daudi hapa. Samueli wa kwanza 21 mstari wa 13. Akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao. Akakunakuna katika mbao na milango, na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Wala ambao unakimbia ni moga, unakimbia kifo. Wewe sio mtu wa Mungu. Yesu hakukimbia. Yesu alikimbia mara kadhaa. Elia alikimbia mara kadhaa. Paulo alikimbia mara kadhaa, alikimbizwa mara kadhaa, alifichwa mara kadhaa. Musa alikimbia, Yeremia alikimbizwa, walifichwa. Kimsingi anyway, mliokoka sana kuliko Biblia. So Yesu hakukimbia kifo. Ilipofika wakati, lakini mara kadhaa, sachi tu hata kwenye mitandao, Yesu akajificha. Utaliona kwenye maeneo mengi sana Yesu akakimbia, akajificha, akapita katikati yao, akafanya hivi. Mengi tutayakuta huyo Yesu unayemjua wewe. Daudi hapa amebadilisha mwendo wake, na kuna kwenye mbao, anaacha mate yanadondokea kwenye ndevu. Ni mtu wa Mungu sana Daudi, pengine kuliko hata kunguni wewe, Taira wewe. Katika mstari wa ngapi sasa? Mstari wa 14. Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu. Basi maana yake nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja na watu wenye wazimu, hata mlete kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Kumbe Daudi ni tactic za kujinusuru. Sijui ndo hakuwa mcha Mungu, sio hakuwa mtakatifu, sijui alikuwa hawezi kuwafia watu. Ila wewe ambaye uko mjini utafikia unakunya, husemi chochote, watu wanauawa, watu wanalia. Biblia imekutaka uwe sauti ya wanaolia. Fumbua kinywa chako juu ya watu wote walioachwa peke yao. Mithali 31 mstari wa 8. Uwe sauti yao walio bubu. Mithali 29 Ayubu anasema, Ayubu 29. Ayubu anasema, nilikuwa kinywa kwa wasioweza kusema, nilikuwa miguu, niliwatetea. Kesi ya nisiowajua niliichunguza, niliifuatia, niliingilia mambo. Wafilipi 2 mstari wa 4 anasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu ajishughulishe na mambo ya watu wengine na taabu za watu wengine. Wewe umekaa hapo utafikiri unakunya, uko kimya hivi, unakunya kwenye vichaka ama kwenye kinyumba cha wazi, unataka watu wasikuone. Hafu mimi sisi hatukimbii kifo. Wewe ni shujaa kuliko akina Daudi hao.
Samueli 22 mstari wa 1 hadi wa 3. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulami, na ndugu zake wa watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu. Sasa huyu ni Daudi. Amekimbia na kimbia huku, anagundulikana, kimbia huku, anagundulikana, kimbia huku, anagundulikana. Je, naye hakuokoka? Naye hakuokoka Daudi. Wewe ndo umeokoka Mwandeko wewe. Haya, nisome sasa mstari wa 2 katika Samueli wa kwanza 20. Nianzie 1 ili uelewe. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia tena, akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka roho yangu hivi? Nimekosa nini? Mbona mimi napinga tu mabaya na kuonyesha kwamba usilopenda kutendea usimtendee mtu mwingine? 2. Na Yonathani akamwambia, hasha, hutakufa. Kama kawaida, fariji, mupo, hautakufa, utaishi. Unapokiri kifo, unamdhalilisha Bwana, hujui maandiko. Akina Yonathani hawa. Sema naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili, kwamba nataka kukuua? Daudi, sivyo usemavyo. Daudi akaapa, akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Naye akasema, Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Huyu ni Daudi. Bila shaka unakubali hapa kwamba amekata tamaa kabisa ya kuwa hai. Sasa sijua kama unaamini akina Mbarikiwa wenyewe ni wa rohoni, ni watakatifu kuliko Daudi, au ni mtakatifu kuliko Daudi. Paulo anasema naona vifungo na dhiki vyaningoja. Naona katika Yerusalemu nitauawa. Watu wanasema, hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Anasema, hapana, kwani mnalia na kunivunja moyo. Mimi licha kufungwa katika Yerusalemu, niko tayari atakuuawa. Najua nitauawa. Wakakaa kimya. Na wewe kaa kimya milele katika jina la Yesu. Naongezea neno taira wewe. Nyewe wote ambao mnasema utakufa, usikiri kifo. Wewe fanya linalowezekana. Fanya linalowezekana, na wewe timiza wajibu wako, ndio utanilinda mimi nisiuawe kirahisi. Mungu ni watu. Mungu anayelinda watu wasipate madhara ni wewe. Ukifanya, ukitimiza wajibu wako, katenda jema, ndo Mungu. Wewe ukibaki tunaomba katika roho, ulimwengu wa roho, tunamaliza katika ulimwengu wa roho, taira tu. Unapoenda kuomba msaada kwa mtu, wewe unaomba kwenye ulimwengu wa roho. Mambo mengi unayoshukuru Mungu wewe, Mungu ametenda, Mungu amefanya. Nafikiri ni Mungu alishuka kafanya hivi. Si watu walijitoa, walijidhabihu, walijihatarisha, wakafanya, wakakusaidia wewe, wakakutetea wewe, wakakusemea wewe, na wengine walipata madhara kwa sababu yako. Wewe ndio ulipata hivyo, ukaanza kusema namshukuru Mungu. Au nafikiri unavyopewa kutoka Ulaya unasema Mungu ametenda? Nafikiri wale watu vimetokea tu hivi, wanasafa, wanataabika, ndio wanakupa wewe, wanajinyima, wanajihatarisha maisha yao. Mungu ni watu. Unaloweza kufanya wewe, anasema wapeni watu vitu vyenu, ndipo mtakapopewa na watu kiasi cha kujaa na kusukwa. Sio na Mungu. Mungu ni watu.
Mungu ni wewe, ukiamua uwe na huruma, ukiamua utimize wajibu wako. Katika Ibrania sura ya 11, somee na nikujulisha tu kwamba mtu yoyote ambaye naweza hasa ukawa umesikiliza kwa urefu mpaka huku, basi mlango uko wazi bado. Mlango uko wazi wa kufanya lolote linaloweza aidha kutuhakikishia usalama katika nchi yoyote. Mlango uko wazi sana. Lakini pia wewe ambaye unaweza tukatoa fedha yako, popote utakatosaidia ndo hapo hapo, utakapoishia ndo hapo hapo. Usiache kutoa fedha yako, endelea kutoa fedha yako. Endelea kutoa fedha yako. Tutakaponusurikia ni hapo hapo. Sisi sio wale ambao tunajenga nyumba mahali, tunatumia shida hizi tujenge nyumba mahali. Na ndio maana tuna msisitizo wa toa pesa kila leo ili nyumba ziishe ndio tuje tutokee. Lakini ukiona una shaka yoyote ya kuona hapana, na wenyewe inawezekana ni dili, kuna nyumba wanajenga mahali, hakuna shida mtu wa Mungu, hakuna shida. Hakuna shida. Lakini nataka tu nikusomee mapito ya watu ambao walipita kwenye sura kama hizi. Ushindi utatokea, amina. Ushindi hautatokea, amina. Amina. Na wenyewe wengi waliishia huko. Nikusomea andiko hili niweze kuhitimisha. Somea andiko hili niweze kuhitimisha. Anasemaje katika Ibrania sura 11. Kwa ajili ya muda some kuanzia mstari wa 35. Hebu nisome tu pengine kuanzia mstari wa 32. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na habari za Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi, wasikubali hali kubaki vile vile, wasikubali mambo ya baki vile vile. Wengi waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na kwa mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno. Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Pani kufafanulia kidogo. Kuna mahali nimepita nimesema kwa namna ambavyo mimi nimeatoa maisha yangu, stori yangu ya mateso yangu yalivyo, na hizi dunia yote, jamii yote na mashirika yote yanayojihusisha na mateso na mtu kuonewa, na hizi mashirika yote yangechukua hatua za dharura dhidi ya mapito yangu. Lakini utapata taarifa kwamba haya mateso haya hata nusu ya wanaochukuliwa kwa uzito hayajafika. Lakini mimi, ulimwengu unanionyesha tu kabisa kwamba wewe sio wa ulimwengu huu. Wewe sio wetu. Sisi tunawajali walio wetu. Kuna sauti kwa mbali inaniambia
pia iliandikwa watu wa Mungu ilikuwa hivyo, kwamba watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ulimwengu uliona hapana, kweli natetea, kweli unapinga mabaya, lakini wewe jamaa umenyooka sana, ni mwenye haki sana. Inawezekana utapinga na umalaya tunayofanya. Inawezekana utapinga na sisi upande mwingine kuna maonezi, kuna dhuluma tunafanya. Wewe umenyooka sana wewe. Tutawatetea wala ambao unapomtetea pia unaweza kazini naye, unaweza kumtumia kwenda kuiba mali, kuua mali, kufanya jambo fulani baya. Lakini wewe yameandikwa. Anasema walikuwa wakizunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Nataka tu nikujulishe, sio ajabu. Hawa ndio watu wa Mungu. Hawa ndio imani, ni mifano ya imani tunavyotakiwa sisi tuje tujulikane kwamba ni watu wa imani. Ukumbuke tumeambiwa kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na hawa wote aliwakuta hawa iliwe mifano ya kupigania haki kwenye jamii zao. Na sehemu kubwa ya jamii unazoona zimestaarabika, hata wengi mnakimbilia huko kwenda mnaita tauni, mnaita majuu, zilipiganiwa na watu ambao hawakukubali mambo kubaki yalivyokuwa. Na hivi kwenye nchi yetu mlio salama ni mlio chutamu, tafikiri mnakunya. Mpaka mtu akisema jambo fulani ndio unasema huyu amesema. Ujue na wewe unalijua, ulitakiwa useme, lakini kwa sababu maisha yako ni ya thamani kuliko taabu zako na za watu wengine. Narudia tena, jambo lolote ambalo mtu akisema wewe una comment kwamba amen, umeongea, wewe ni mtu wa haki, wewe ni mkweli, ujue ukweli huo na wewe unaujua. Ukweli huo na wewe unaujua, na aliyetakiwa kusema ukweli huo unaompongeza mtu mwingine ni wewe. Anyway, ni vizuri sana sasa, hata kama hujasema wewe, huyo ambaye anaweza akawa anasema, usimame naye. Umeshindwa kusema wewe, lakini simama naye katika mateso yake, katika mapito yake. Ukiwa hapo kwa siri, jaribu kuonyesha kujali, fanya kile, sema na yule, ili mtu huyu ikiwezekana aje apate pango lao la uhakika. Biblia mwisho anasema, na hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Lakini ukisoma Ibrania 12 nasema, ikiwa tumezungukwa na watu ambao walipitia haya, hawa ndio mashahidi. Usitegemee wewe kuja kupita kirahisi. Na Ibrania hiyo mstari wa 13 anasema, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakazionea tokea mbali na kuishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hawa wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Popote nitakapoishia katika mapito haya yanayopita, ukumbuke sijaua mtu, sijaiba cha mtu, sijadhulumu cha mtu. Napinga tu kwamba kuua watu, kuonea watu sio njia ya kulinda amani. Kulinda amani ni kufanya vile ambavyo wewe usingependa kufanyiwa. Kosa langu lingine ni kulia na kulalamika nikiwa nimeumizwa, au kulia na kulalamika kwa niaba ya watu wengine wanaoumizwa na kuonewa. Kitu ambacho najua ni kazi ya mhubiri, ni kazi ya mcha Mungu, ni kazi ya mtu yoyote mwenye mbegu ya utu ndani yake. Nimepotea kiasi gani?
basi nathubutu kukwambia nimepotea sawa na watu wa Biblia walivyopotea. Asante kwa kunisikiliza.